Hey guys, mambo, karibuni tena. Leo tutatengeneza juisi tamu ya mapera kama mnavyoona hapo. Nitatumia yaliyoiva haya, niliyaweka kwanza, nisubiri kwanza yaive then nitatengeneza tena juisi nyingine. So, nitachanganya mapera pamoja na carrot, pamoja na juisi ya embe. Nilikuwa na juisi ya embe kidogo iliyobaki kwa nilichanganyia. Nikaosha vizuri mapera yangu, then nikayakatakata. Sikutua maganda, niliyakatakata tu mara kama mara nne. Nikaeka kwenye blender, then nikaeka maji kidogo ili isaidie katika usagaji. Baada hapo, then nikayasaga vizuri na blender. Baada hapo, nikaanza kusaga carrot. Carrot hivyo hivyo nizikatakata ndogo ndogo, vipande vidogo vidogo. Nikaekea maji ili isaidie katika usagaji. Baada hapo, hivyo kwa tayari, kinachofuata nikachuja. Nilichuja kwanza kama mnavyoona hizo, hiyo ni carrot, nikaichuja vizuri tofauti. Baada hapo pia nikachuja na ya mapera. Mapera inakuwa ni nzito kama inavutika fani na nzito, lakini unakuwa tu mvumilivu unaichuja taratibu mpaka upate ile juice. Baada hapo nikachanganya tu zile juice zote. Hii hapa nikaanza na carrot. Baada ya hapo nikaeka embe. Kama nilivyowaambia, embe nilikuwa na juice kidogo imebaki, nikachanganya embe. Then mwishoni sasa nikaeka ile juice ya mapera. Baada ya hapo kinachofuata nikaeka sukari. Nika almost kikombe kimoja na nusu cha sukari. Utaonja kama imepelea utaongezea. Hamna kitu kingine ambacho niliongezea katika hii juisi, ni hivi ni karoti, embe kidogo pamoja na mapera. Tuna juisi ilikuwa tamu bala. Kama ukiona ni nzito sana unaweza kuongezea maji, hamna shida. Kama unapenda video hii na juisi hii, please usahau ku like. Kama kawaida mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.